kanisa la KKT mahali ambapo ndoa mpya Edward pamoja na Witness itafungwa. Tuko nje ya muda kwa sababu ibada ndoa ilipaswa kuanza saa 9 kamili, lakini hivi sasa ni saa 9 na nusu. Bwana harusi bado hajawasili, lakini bibi harusi ameshawasili. Sasa tunamsubiri bwana harusi aweze kuwasili ili tukio la ibada ya ndoa liweze kuanza. Wewe Edward, unakubali na kutaka kuona na huyu Witness kuwa mke wako mkae pamoja kama ilivyo amriwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa? Utampenda, utamtuliza, utamheshimu na kumtii katika Bwana, utamtumikia, utamuombea na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na usishughulike na wengine. Utakaa na huyu peke yake mpaka kufa. Kama ndivyo useme ndivyo, Mungu anisaidie. Ndivyo na Mungu anisaidie. Ndivyo Mungu anisaidie. Pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ahadi kati yako nami, na kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.